kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu la Kenya. Tumepatiana leseni kwa vessel, the first deep sea industrial vessel. We have licensed as the Republic of Kenya to do deep sea industrial fishing, ambayo itatuletea tan 10,000 kila mwaka, yenye faida ya shilingi bilioni 4 kila mwaka. The first deep sea industrial vessel we have licensed na tayari inapeperusha bendera ya Kenya kule katika bahari. Nimeambia wizara, na mimi nashukuru Salim Vuria kwa ile kazi amefanya, na sasa ata handover kwa ndugu yake Hassan Ali Joho aweze kuendesha hiyo kazi. Nimewaeleza ya kwamba hiyo kazi, sasa hiyo industrial vessel moja, ndani ya miaka mitatu, mimi nataka tuwe na industrial vessels 12, kati ya 12 na 15. Ndiyo tuwakikishe ya kwamba uchumi samawati, hasa mambo ya harvesting of tuna and harvesting of other industrial fish products that are going to be processed in Kenya. Tuweze kuwa na wale watakaofanya kazi katika hizo vessels, tuweze kuwa na wale watakaofanya kazi katika the processing sector of those vessels, including here in Liwatoni, ili tuweze kubadilisha uchumi wa pwani na tuweze kubadilisha uchumi wa Kenya.